بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، زانجو leo nataka nizungumzie tasbihi. Tasbihi ni neno katika maneno ya Kiarabu lenye maana ya kihesabio, kilinda hesabu, kichunga hesabu, kisimamia hesabu. Sasa tasbihi inayokusudiwa ni ipi? Tunapozungumza tasbihi, hatu kwamba unaweza ukahesabu hata kwa kutumia kidole, lakini kuna vile vihesabio ambavyo vimewekwa katika mfumo maalum, ambapo huwa katika mfumo wa mtungo maalum. Hizi tasbihi huwepo za aina kwa aina. Kuna tasbihi ambazo zinatokana na miti, kuna tasbihi ambazo zinatokana na nakshi mbalimbali. Lakini tasbihi hizi zina siri gani? Kuna tasbihi ambayo inaweza kuwa imetengenezwa, yani vile vihesabio vyake vinatokana na miti, kama vile mti wa sandalwood au mti wa mpingo au mti wa kuka. Sasa tasbihi inapokuwa imetengenezwa hivyo, inakuwa na maana. Ndio maana kutakuwa mwingine, tasbihi zile ambazo zipo katika mfumo wa miti au zimetokana na miti anavaa shingoni. Mfano, unakuta watu kama wa Nigeria, wa Senegali, wa Ghana na baadhi ya nchi za kimagharibi, wengi huwa wana tabia ya kuvaa tasbihi shingoni na wengine huvaa mikononi. Kwa nini? Tasbihi kama tasbihi, kuna mtu hutengenezesha tasbihi halafu akainakshi kwa aina ya madini fulani katika vile vituo, kwamba kile napotini 33 kuna kitu ataweka pale. Mfano, anaweza akaweka red garnet, anaweza akaweka feruz, anaweza akaweka akiki au yakut, mwingine anaweka hata almas, mwingine anaweka, wale wenye pesa zaidi wanaweka hata rubi, wanaweka tanzanite na kadhalika. Lakini kwa nini wamekuwa wakiweka hivyo vitu alafu anaiweka kama ni nakshi akavaa shingoni? Mwingine akaiweka hata kwenye gari yake, mwingine akaining'iniza ofisini, mwingine ikawa ni ndio anaitumia kwa kufanyia nyaradi zake mbalimbali. Sababu ni hizi zifuatazo: kwamba tasbihi inapokuwa imetokana na mti ina siri. Kwa mfano, kama itatokana na mti wa kuka, basi tasbihi hii huwa na faida katika kuleta mvuto kwa kuiva tu, kwa sababu asili ya mti wa kuka ni mti wa mvuto. Kwa ni kama vile mtu anatembea na dawa ya mvuto, na yule atakayetembea na tasbihi ya mti wa mpingo ama iliyotokana na mpingo, huyu mtu atakuwa amejiwekea kinga, ulinzi, hasadi, uondoshaji wa nuksi na mabalaa mbalimbali. Kwa nini? Asili ya mti wa mpingo hutumika kwa ajili ya kazi za kinga, na kijiti cha mpingo hutumika pia kufanyia kinga ya kudhibiti wachawi kuingia katika mji ama katika nyumba husika, ama katika chumba husika, ama kuhudhuru mwili wa mtu husika. Na wakati huo huo, mti wa kuka unasibishwa, na baadhi ya watu husema kwamba mti wa kuka asili yake ndio imepatikana ama ndio uliotoa fimbo ya Nabii Musa alayhi salam, fimbo ambayo ilikuwa na miujiza mingi sana, miujiza mingi, na wengi tunafahamu hivyo. Na pia kuna watu ambao unasibisha sharafu, kwa maana nyota zao hizo wanazinasibishaji, huchukua vito vinavyotokana na nyota zao wakaweka katika tasbihi zao, wakawa wanatumia kufanyia nyaradi. Hapa utajaribu kuona aina za tasbihi. Hiyo nyekundu ni ya kuka na hizo nyeusi ni tasbihi za mpingo, kama walikuwa kuzijui ni hizo. Kwa hivyo hizi tasbihi zimekuwa na siri, kwamba unaweza ukaitumia tasbihi kwa kutumia kwa nyaradi
na ukao ukatumia hata kwa kuiweka shingoni au kuifunga mkononi au kuitungika sehemu ya biashara, ikakuongezea mvuto, ikakufukuzia mabalaa. Lakini mtangulize Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia mwingine husati jina la malaika wake, akishahesabu akajua malaika wangu anaitwa fulani na anatumia kito gani au madini gani, basi uchukue yale madini na kuyaweka katika tasbihi, alafu kisha akawa anatumia kufanyia ibadati mbalimbali na mambo humfungukia sana. Hii ni siri kidogo katika yale yanayopatikana kwenye tasbihi. Wabillahi tawfik. Napatikana Goba Mpakani. Goba Mpakani, Dar es Salaam. Alama kujumlisha 255-784-6389-89. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum.